pia bahati haiwezi kuwa kwao kila siku. Sisi leo imekuwa bahati kwao na sisi inaweza kuwa bahati kwetu. Kitu cha msingi ni kitu cha spirit. Reserve your energy. Morali, umoja, upendo na kujiandaa. Hatuwezi kwenda kushinda kama tutakata tamaa. Kwa hivyo kuanzia leo, kuanzia sasa hivi ni lazima tutengeneze morali ya kwenda kulipa kisasi. Ni lazima tutengeneze energy ya kwenda kulipa kisasi. Na mimi naamini kwa timu tulionayo, kwa nyinyi mlivyo, mimi naamini kabisa tutaweza kushinda. Tusikate tamaa hata kidogo. Spirit yetu iwe kubwa kubwa kuliko hii tuliyokuwa nayo. Mimi naamini mnao uwezo wa kufanya. Na Captain, naomba mjiandae vizuri.